Odikio mwanene wawana bodaboda, sensi ya Kenya ne mia kiyo, hoyo okoligie kerogo, kewanya kerogo wawana bodaboda, se county ya Nyamira, Dominic Babu, negatia barai, awasanga, se avisiomo county commissioner, we county ya Nyamira, awase, waralia kwa wao, wosa kwebirogo vi executive, se waria, wasebanya la kwa wako waralia, litukulio wacholia se county ya Nyamira, na kubagani ya wali ya wabu chia kuligia ebiroge vio kukorachi campaign chiamo asomorembe ogero Peter na Mange. Nemaya kinywa nomoliki wiki ombekia BAK uyobaka kusanga amuna baraibu wana bodaboda kuruwa sechisabu county chonsi sano na emase county Nyamira. Agwase babago kwanera igoro ya mahali ganyo anenemono asobo chorio vorevo sio asoko chora baraya se county Nyamira. Katika mkutano wetu wa leo kuna mambo kadhaa ambayo tumekubaliana ya kwamba uchaguzi wa Nyamira utaweza kufanyika siku ya tarehe 20 mwezi wa 6, na wanaopigania kiti cha uongozi wa county wakiwemo ni candidate watatu tumeweza leo kuwapatia rasmi na kuunda kamati husika ama election board ambayo itaandaa uchaguzi huo na kuweka mkakati haswa ambayo itawasaidia wahusika hao kuweza kujitahidi na kugombea kiti bila kugombana. Boigone maene kibaka kote babu na obochori obo barabe bogo koreka na se county ya Nyamira niko barabe obochori obo wene. Siku ya uchaguzi watakuwa na uchaguzi wa huru na haki. Ili watu wa bodaboda wa Nyamira waweze kupata haki na wapate kiongozi ambao wenyewe wamemchagua na wanamtaka bila kusurutishwa ama kulazimishwa na mtu yoyote. Nonye na bode maeni kabaka kogania balibara chikubolia ekerogo kibonya kerogo ase county ya Nyamira na birogo binde. Kwene kio mwale mechinga ki bagu ya kire koko ase county ya Nyamira. Nimewashauri wale watu wanaosimama kwanza waweze kudumisha amani wanapoenda kufanya kampeni zao. Na pili wajue kwamba mshindi atachaguliwa kupitia kura. Kwa hivyo hakuna ambaye ni mshindi kwa sasa, wote ni wagombea tu, na waweze kufanya kampeni zao kwa amani na kuomba kura kwa amani na waweke manifesto yao wazi kwa bodaboda ili waweze kuelewa na waweze kuwachagua siku ya kura. Dominic Babu noyo mokorase sub county ya Masaba nota sebunge ya Kitutu Masaba oyore ase Kenyanganyiro kyokoligie kirogo kyobanya kiroga se county Nyamira. Toi wana muna jikura jigo jiwaku chiregister jigo jigotumiwa finally ndwalo osie board ya bantu 11. Na nina boy ge secretary jene yetu kulingana na majikari ya BAK ebirogo bie county yetu muno bonyakero bwe county bo turesara bo secretary nini ochakalero na bia ba declared vacant onde bwensi utaete korwa no bene chairman este yo de grogi bo secretary obe no mono mo chairman we won no referee korwa ne kero kende gions dando ba waka chikura za riders ne chi chairman chito moto ligereli bu ya bardo ko bo chikura moto wako musasa mocho ole kiongozi kera sukinya mira yaitu kera ya vire maega kimagendera. Na sensemo ya ye Victor Nyauma kuruwa se sub county ya Nyamira North uyoboigo uyokoligie kerogo kio mwenye kerogo se county ya Nyamira. Awa ntuhitu wa Nyamira North, wa Nyamira South, awa abu uge tutu, awa Masaba. Baligere libi ya umora yora chukujiku wakonya tali awa ntu wali wako chukuibera awa na boda boda. Chisteji kuhetana nubo chole wako kwa wako reiru isirini, eru zarazini. Kina kiendo ndeta wana boda boda baligereli agere ama gendero akoru Nyamira hitu. Na haba igangati yabara yababa kwekira na asegi karansi ikio. E bodi nare kweta kire stage. FL fainga stage yenero eyeteyo. Na hende nare kuchitina chikura. Asili tukore lero tuanyoli ndoro nga ACC na wajo tina chikura. Iko bono bakora mboyo shoti kateyo. Mwripote lia eta television kura somo bagani oyomo egotoka se wadi ya township wa se bunge ya West Mogirango imeye county ya Nyamira. Lietaliana igonkoro kwa Ogero Peter.